breaking news as the deputy president Rigathi Gachagua visits the first lady Ngina Kenyatta at her residence in Muthahiga, Nairobi. Welcome to Triple MTV. We have this breaking news for you. Kindly subscribe to the channel, comment, turn on notification bell to receive these updates from Triple MTV. Today, on Tuesday of 4th June 2024, the Deputy President of Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua, went to visit the first ever First Lady of the Kenya, Ngina Kenyatta. Kumbuka mtazamaji, Mama Ngina Kenyatta ndiye mamake mzazi aliyekuwa Rais wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Now, Rigathi Gachagua aliweza kumtembelea siku ya leo kwa kumuomba msamaha for the political transgressions that happened in the recent 2022 general election. Rigathi Gachagua, who visited Mama Ngina Kenyatta for dinner earlier today, went to visit her in her Muthahiga residence, Nairobi County. The two had a conversation about the past, where Rigathi Gachagua sought forgiveness from the First Lady of Kenya, Mama Ngina Kenyatta, concerning the political transgressions that happened in the previous 2022 general elections. Rigathi Gachagua aliweza kumuomba msamaha Mama Ngina Kenyatta, na pia akamuomba Mama Ngina Kenyatta aweze kuongea na mwanawe Uhuru Muigai Kenyatta ili waweze kukutana na kufanya kazi pamoja ya kuunganisha mlima Kenya. Hiyo ndio habari ambayo tuliweza kupata kutokea kwa mkutano wa hawa wawili, ambapo Rigathi Gachagua aliweza kuomba msamaha na pia aliweza kumuomba Mama Ngina Kenyatta aongee na Uhuru Kenyatta, wakuje wasalimiane na Rigathi Gachagua waweze kufanya kazi kwa pamoja ili mlima Kenya iendelee kupata umaarufu ambao imekuwa nao. Kumbuka Rigathi Gachagua aliweza kuambia watu wa mlima Kenya kwamba wasipoungana this time round, he sees darkness, he prophesizes darkness over the mountain. Mtazamaji, hii ndio inaweza kuwa mchango wake Rigathi Gachagua kwa mlima Kenya. Rigathi Gachagua ameweza kuomba msamaha kwa mambo ambayo yalitokea mwaka 2022 kwa uchaguzi uliopita, na pia aliweza kumuomba Uhuru Kenyatta msamaha, lakini bado Uhuru Kenyatta hajaweza kujibu Rigathi Gachagua kupitia hii maneno. Sasa ndio maana leo Rigathi Gachagua ameweza kumtembelea Mama Ngina Kenyatta ili waweze kuongea mambo yanayohusu mlima Kenya, na pia aweze kumkuta macho kwa macho ama uso kwa uso, aweze kumuomba msamaha jinsi alivyoambiwa na wazee wa mlima Kenya. Rigathi anafuata masharti aliyoambiwa na njia mzuri mwafaka ya kuunganisha mlima Kenya, na pia kuweza kuomba msamaha kutoka kwa wale aliyowakosea. Rigathi aliweza kuexpress his emotions na kusema kwamba iwapo 2022 waliweza kukua misled kumtusi Uhuru Kenyatta na Mama Ngina Kenyatta. Pia aliweza kusema kwamba hakuwa anajua na hakuna wakati tena ataweza kutusi their brothers ama kutusi watu wa mlima Kenya. Rigathi ameweza kuweka maneno yake kamili na kusema kwamba yeye anataka umoja mlima Kenya, hataki mambo tena ya kutusiana ama kuattack one's brothers. Ndio maana Rigathi ameweza kutafuta hii forgiveness from the First Lady, na pia ameweza kutafuta kutoka kwa kijana wake Uhuru Muigai Kenyatta. So mtazamaji, hizi ndio habari ninaweza kuletea hivi sasa. Mtazamaji, naomba uweze kusubscribe, comment na pia turn on notification bell ndio uweze kupata habari zaidi kuhusu ni nini kilichoongelelewa kwa huu mkutano wake Rigathi Gachagua na Mama Ngina Kenyatta. Kindly subscribe to this channel.